Jitahidi sana kwenye ulimwengu kutenda vile vitu ambavyo unaona kwamba vinakuridhisha wewe mwenyewe. Na hakikisha hivyo vitu sio dhambi mbele za Mungu. Jitahidi kutenda wema kadiri unavyoweza. Hata hivyo usitende vitu ili uweze kuridhisha watu. Hapana. Mgawie mtu mmoja, watu wawili kidogo ulicho nacho. Itakuwa ni akiba kwako. Utakuwa umetupa chakula juu ya uso wa maji. Utakiona sasa hivi, lakini baada ya siku nyingi huenda kikarudi na mawimbi.